Mbona unaniambia uende miaka 5? You want me to get old? Mhm. Ama you want me to get married? Ah. Nataka niende. You set foundation. Kwani wewe set foundation ukiwa huko babe? Ayo kuna unaona kanya kwa. Wachana na mwanyako maju, my friend. Ebu take this one that is near. Na uendelee na life. Mwingine hata ujui anakuja lini. You don't even know what he's doing. Because probably even he has someone else. Kama sita mzuia kutoka, asitoke. Unasikia? Daddy, unasikia huyu mwendo wazimu umemtoa wapi? Nasiniza mwendo wazimu wewe. Usinielekee hiki. Je, sasa, okay. Tutakuwa tukisumbuana na huyu hapa kusumbuana. Okay? Akitaka kwenda anaenda, akitaka kurudi anarudi. Yes. Kijana ndio sitaki kumuona naye. We have some few projects out there. I'm doing things. Eh? With his money. He is sending me money. But dad, he's not supposed to be sending you money. What is he supposed to be doing? Sending you? No, me don't want his money. So when do you want to come? Maybe next Saturday. That's is it okay with you? Yes. Yeah, it's okay. Like, my dad would be so happy to see you. Will come and you'll be on a kaishu for your band. Yeah, sure. Dad, I don't know my issue. Like, I don't know. Yeah, pesa, my. Yeah, pesa. He needs a lot of money. Okay, just something small, 50,000. Sasa hii, hii ya kusi gaja. Hii ni ya nini? Sasa hii, pole. Sasa hii si ya kuingia, ni ya kusimama pale, mnaongea. Nitie. Asana rea ta pale kibia ya si hii. Babe. Babe. Watch out. Yeah, my house got burned. Yeah, I had a burn in the house. Sasa nilichomeka mikono kidogo. Hata nikaenda hospitali. Hata nimefungwa ma bandage. What do you mean? Si mimi naona nyumba iko sawa. Allah. Mse. Hata naona uko na bandage. I think she's gone to the market. You think or you know? Ah, dad. Hey. Hi, dad. Hey, you got a visit? Yeah. Ulipata mgeni? Yeah, he's Steve. Oh, Steve. Yeah. Ah, okay. It's alright. No. Now, where is Kate, my wife? Yeah. Wait. Kate, your wife? Yes. Kate is my wife. No, it's not like that. Hey, babe. Who is this? This is unbelievable.